Nikiendelea hivi tu nitakuwa paralyzed kabisa. Naomba usaidizi nirudi nyumbani. Nisaidie nirudi nyumbani. Bosi wangu amekataa kuniruhusu nirudi nyumbani, hanitaki. Sandia wakamwambia si pia mtafute Betty arudi job. Wakasema hapana, she is a devil, we will kill her, we don't want her in our family, she's the biggest enemy in our family. So hadi udemu hakuelewa ni nini. Mimi nikaendelea kuchapa tu kazi. Kafika January nikaanza kugonjeka bure tu. Nilikuwa nasikia tu kama kwa mwili ni kama ni miba inanidunga, joints zimekatika. Sikia ni kama sometimes nasikia kama ni pull muscles tu zinanifuruta nyama uchungu. Sasa nikaishiwanga nguvu, nikasema what I will do, I will call my boss. Nikawapigia simu, wakaniambia never ever try to come back or to go back to the office because I will kill you and pan you. Your family will not see you and you will not go back to Kenya. Every year, thousands of Kenyans migrate to the Middle East in search of labor. And today we're in Kitengela to hear the story of Betty Bakita, who says that kind Kenyans contributed and bought her back from her boss, a total of 400,000 Kenya shillings. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Betty's story. Niambie jina zako na kwenye unatoka. Naitwa Betty Bakita from Kisii County. Alright. Yeah, mimi ni Kisii. Nimelelewa huko, nimegrow na huko. Yeah, na kusomea. Kusoma pia nimesomea Kisii. Primary school shule gani? High school shule gani? Primary school nilisoma shule inaitwa Ramajesh Academy. Ni academy school. Then high school nikasoma shule form 1 nikasoma shule inaitwa Father Kaisa. Then form 2 to form 4 nikasoma shule inaitwa St. Peter's. Amen. Yeah. So after high school kulienda? After high school exam ilitokea, kukakaa nje, ilikuwa ni join but nikapata na best yangu akaniambia tuende Gulf. Ndio tukafuka sasa. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2020. Nilimaliza form 4 2019. Yeah, 2020 ndio nikaenda. Na wakati ulikuwa ukitafutiwa hii job ya huko Gulf, ulikuwa umeambiwa ni job aina gani? Ulikuwa umeambiwa expectations zako ni gani? Nilikuwa nimeambiwa ni kazi ya kufanya cleaner. Though sikuwa na experience, unaona. But sasa vile niliambiwa salary ni $300, nikasema acha niende tu ningangane na maisha nijaribu. Kufika huko nikapewa kazi ya nyumba. For the first time, kazi ya nyumba sijui vile inafanya, sijui kwenye unaanzia, nyumba ni kubwa, watu ni wengi, wanaongea lugha yenye uelewi. Sasa ikakuwa pretty difficult for me kuadapt, but tukaelewana na ofisi, nikarudishwa tena kwa ofisi. Nikasema mimi kazi ya nyumba sitawezana. Juu hata sikuwa nimeset mind yangu kwamba naenda kufanya kazi ya nyumba. Sasa nikarudishwa, nikapelekwa tena kazi nyingine, babysitting. Sasa babysitting, mtoto mwenye nilikuwa na babysit akwa naweza sema aje akwa normal. Alikuwa special. Special needs, yeah. Sasa nikakaa naye for 4 months. Wazazi wake wakaona atuendani vizuri. Sijui wananiambia sijui nashautia mtoto haelewi English, ni Kiarabu. Mimi bado sijajua hiyo Kiarabu, hata ukiniita sijui unaniambia nini. So ikakuwa ni kazi ngumu, wakanirudisha tena kwa ofisi. Ilikuwa country gani kwanza? Ni Iraq. Iraq. Yeah, Iraq. Wao ndio waliamua tu kunirudisha kwa ofisi. Kufika kwa ofisi hata sijui ni nini. So madam ofisi akaniuliza shida ni nini, nikamwambia vile tumekuwa nini but sijaboeka nao, mimi naweza fanya kazi na wao wakiniambia inafanywa aje. Akaniambia sawa. So boss akasema nipeleke kwa salon. Waka change contract yangu kutoka kwa mtoto babysitting to salon work. Yani kaanza kufanya vitu kwa salon, wakanifunza. Wakaniambia wamenipea 3 days ndio kufanya kazi ya salon. Hapo unafanya pedicure, manicure na nails. Nikaanza kujifunza for 3 days, nikashika kufanya pedicure na manicure. Bado nails sijaelewa vizuri. Sasa wakaona huyu anaweza shika mbio. Wakaniweka hapo. Nikakaa for 6 months, ikachange. Sipewi pesa ya food, sifanyiwi nini. Ikakuwa tu kazi mingi. So kasema hapana. Kupiga simu kwa ofisi umeblokiwa. Agent wako wa Kenya amekublock.
maisha ni ngumu. Nikasema ni kung'ang'ana sasa. Nikatulia tu najikufia peke yangu. Kidogo kidogo tena sasa vile niliachanga ule mtoto kwa nyumba, msichana mwingine alienda kuchukuliwa ofisi, akapelekwa kwa nyumba. Pia yeye sasa hawakuelewana na huyo mtoto. Pia yeye akaletwa kwa salon. Mimi hapo niko na miezi 8. Ude mwaka kuja. Tukang'ang'ana na ile pesa yake yenye anapewa jioni mgeni hapo, tunasaidiana na anipea. Tunakula pamoja. But kulikuwa na demu mwingine Mnepal. Yeye akiona hivyo anaenda ananisema, nakatwa mshahara. Mbona nimekula? It's like walikuwa wananipanish, unaona. Mimi si yule mtu mwenyewe nikiishi kwa mtu like nataka all the needs. Unajua kuna vile unaweza kwa mtu, maybe mtu hataki kukupea food nini, unanyamazia tu unakanyagia. So sasa nilikanyagia nikakanyagia, ikafika mwaka mmoja, kaanza kunilipa pesa daily. Kanipa pesa wenye wananilipa daily. Tena hapo ndio unatoa food. Na pesa ya Iraq ilikuwa kidogo na wananilipa in Iraq dinners. Ni pesa kidogo. Wananilipa hiyo pesa ya siku. Maybe ukikosana na mtu kidogo hivi, maybe mtu amekwambia nioshe huyu kichwa, fanya huyu hivi. Unaenda unasema, aki hapana, acha nifanye hii juu niko na hii kazi hiyo nitafanya baadaye. Sasa hiyo ni makosa. Unakatwa salary. Unalala njaa una pesa. Ulikuwa unaishi nao kwanza? Si kwa nyumba, ni kwa salon. Tulikuwa tunaishi kwa salon, tunalala hapo. Makastoma wakienda usiku, kitu saa 5 ndio tunaosha hiyo salon. Tunaweka mattress chini, tunalala. Kesho asubuhi, sit, umeamka, umekunja vitu zenyu, mko kazi. Lifestyle ilikuwa hivyo. Okay. So iliendelea vipi mpaka vitu zikaharibika kabisa? Mali sasa vitu iliharibikia. Boss mwanaume tulikosana na yeye kabisa. Nini ilifanya? Hadi hakuwa anataka kuniona, sijui. Nikijaribu kuambia mwanamke pia yeye hakuwa ananielewa. Sasa wote wakakuwa enemies. Sasa mimi naishi na my enemies. Hawanipei food, hawanilipi mshahara. Sikulipa mshahara for 5 months. Na ukaendelea tu kufanya kazi? Unafanya kazi ni kawaida unafanya. Ikafika sasa nikaanza kugonjeka. Unasikia mwili vibaya nini, unajua ukuli uko na stress nini. Mimi nilionekana nilikuwa tu depressed kabisa. Hata nikipigiwa simu kutoka home sitaki hata kuongea na wao nini. Ndio natoka nimejizi. Mabeshte zangu wakaniambia, ili kitu utafanya kama maisha imekaa ngumu, unaweza kemboi. Utajaribu maisha ya kukemboi. Hebu elezea kwa Wakenya ambao wajui hiyo lugha ya Gulf. Kukemboi ni kufanya nini? Kukemboi ni kukemboi tu hivyo ndio wanasemanga, yani kutoroka, kukimbia. Kukemboi sasa ni kutoroka kutoka kwa bosi wako, unaenda nje, unaenda kutafuta bosi wenyewe wanakulipa pesa vizuri huko nje. Kivyako tu, au amko na wao kwa contract, hawakuombi passport nini. Huko tunaenda kwa nyumba ya mtu, unaenda unafanya kazi huko, kama ni leo anakulipa pesa, unaenda. Kama ni mwezi mmoja, haina ile eti utoki sijui nini ya kusumbui. Hiyo sasa ndio inaitwa kukemboi. Nilikemboi for 3 months. Kwenye nilikuwa kwa hiyo nyumba nilikuwa vizuri. Hiyo pesa at least nikatuma home. Nikamwambia mama, mimi nilikemboi niko nje. Nilikuwa tu nalipa vizuri hapo nje. Sasa mwezi wa 4 kukemboi hadi sisi nilikemboi peke yangu. Pia ude mwingine Mkenya. Tulitoroka na yeye. Juu huyu bosi ilifikia mahali sasa ananiambia nitakunyonga. Nitakunyonga juu uelewi. Inafaa ukae njaa, inafaa ufanye kazi na mshahara si lazima nikulipe. Si nilikununua. Si nililipa pesa. Hivyo ndio alikuwa ananiambia. Si nililipa pesa, si lazima. Sasa nikasema hii maisha sitavumilia, nikatoroka. Vile usiku nilimpigia simu nikamwambia, baba, tunamuitanga wazee tunaita baba, wa mama tunaita mama. Nikamwambia baba, kama huwezi nilipa pesa, basi wewe kuwa tu ukininunulia chakula nijue mimi nashiba na kufanyia kazi tu kama mtoto wako. Hata kama huwezi nilipa. Kaniambia, you know I will kill you. You are so rude. I don't know. You are a devil. Alinitusi. Hiyo jioni nikatime tu nikatoka. Ude mwingine Mkenya vile alisikia eti I will kill you today at night and throw you in the liver. Tukatoka na yeye. Tukakemboi tu hivyo na yeye juu pia yeye mateso pia ilikuwa imemwanza sasa. Tuko tu tunateswa wa Kenya.
Tukatoroka na yeye huko nje. Sasa kufika nje kila mtu akaenda kivyake. Mlikuwa na passports wakati huo? Hatukuwa na passport. Ndiye alikuwa ameficha kila kitu. Unajua ukifika huko upewe passport na kunyang'anya unanyang'anywa kila kitu inakuwa ya boss. So vile tulikembo ina demo kaenda ikafika sasa ni December, last year December. Demo sasa yeye nje pia maisha ikamkalia ngumu. Akarudi kwa boss. Okay. Vile alirudi yeye wakamkubali. Unaona wakamkubalia akarudi. Sandy wakamwambia si pia mtafute Betty arudi job. Wakasema hapana, she is a devil, we will kill her. We don't want her in our family. She's the biggest enemy in our family. So hadi udemo hakuelewa ni nini. Mimi nikaendelea kuchapa tu kazi. Kafika January nikaanza kugonjeka. Bure tu. Nilikuwa nasikia tu kama kwa mwili ni kama ni miba inanidunga, joints zimekatika. Sikia ni kama sometimes nasikia kama ni pull muscles tu zinanifuruta nyama uchungu. Sasa nikaishiwanga nguvu, nikasema what I will do, I will call my boss. Nikawapigia simu, wakaniambia never ever try to come back or to go back to the office because I will kill you and pan you. Your family will not see you and will not go back to Kenya. Mbona wanashinda wakikuthreaten? Sijui. Hai, sasa mimi nikasema nitavumilia tu maisha hapo nje. Nikavumilia January, hapana. Ugonjwa ikazidi. Nikashindwa kuongea, niko tu hapo na sweat. Nasikia tu baridi na tetemeka na nina sweat. Siwezi enda usi unajua hapo nje. Hata kama ukae na doaje, kama una passport, una idea huko uwezi enda usi wote utibiwe. So niko kwa nyumba naenda chemist na kuja nikienda kwa chemist kupima ugonjwa, maybe wajue ni ugonjwa gani. Hakuna ugonjwa unaonekana. Sasa nilikuwa nakunywa tu painkillers. Kazidi. In the process nikapigia dem Kenya mwingine mwenye alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Tulikuwa Wakenya 3, Mkikuyu, Mjaluo na mimi Mkisii. So nikapigia Mkikuyu simu nikamwambia jaribu kuongelesha kama naweza rudi wanipe hata passport, mimi niende usi nitajitibu. Akakataa. Bosi akanipigia simu. Whatever you are telling Fifi, I will not do it. I want my money. The man that I buy you as my kadama. Sasa mimi ni kadama wake. Sasa mimi ni mfanyikazi wake alininunua. Na hakuna kitu yenye naweza fanya mpaka nimlipe. So kufikia hapo kwa pesa, nikamwambia sawa, unataka pesa ngapi? Ndio nijue sasa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Akaniambia nataka $4,000. Sasa $4,000 nitatoa wapi? Hata hiyo pesa yenyewe sijafanyia. Ingekuwa amenilipa ningekuwa hata na half of that. Ningekuwa nimesave. Hakuwa ananilipa vile nilikuwa namfanyia kazi. Nilipanga for the first 6 months. Hiyo ngine ni bure. Bure tu, hakuna food kuteseka. Nikarudi nje nikalipa for 3 months. Unaona? Hiyo nayo nikasave. Katumanga home. Sasa kupigia Fifi simu, Fifi akaniambia usijali, Mkikuyu akaniambia usijali. What I will do, acha niingie YouTube. Kuna mtu wetu Mkikuyu mwenye anasaidianga mademu wenye wako alfu wanateseka. Nikamwambia sawa, kama unaweza link up na yeye ina shida nitasaidika, nitashukuru. Akaniambia sawa. Akatafuta mtu mwenye anaitwa Jeremy Damaris. Kupata Jeremy Damaris nikamtumia video vile nilikuwa, tukafanya na yeye video. Nimekaa huku. Nimekuwa mgonjwa for some time. Mgonjwa kabisa. Nimefika hadi mahali miguu yangu haisimami, naumwa tu, mikono haifanyi kazi. Almost kukaa parallel. Nikiendelea hivi tu nitakuwa paralyzed kabisa. Naomba usaidizi nirudi nyumbani. Nisaidie nirudi nyumbani. Bosi wangu amekataa kuniruhusu nirudi nyumbani, hanitaki. Niko tu nje kwa streets. Jua hanitaki sasa. Siku moja niko kwa hii nyumba. Nenda kama mtu mwenye nataka kazi nakaa hapo siku moja 2. Tu anaona huyu ni mgonjwa hawezi nifanyia kazi, ananifukuza. Nenda kwingine. Nimekuwa for a couple of months nateseka tu, natoka huku nenda na kule. Sina pesa. Nimefika mahali nimechoka kabisa.
Sasa hata kusimama siwezi. Nyumba yenye niko, nashukuru Mungu nilipata nyumba mahali niko wananipea chakula na mahali pa kulala. Na saa hii natetemeka tu, mwili ni baridi, lakini na sweat. Nimebaki nayo tu ni roho peke yake na mdomo. Niko tu na sweat kama hivi. Lakini naomba tu mnisaidie. Saidieni haki nirudi nyumbani. Nikae tu na mama yangu nyumbani. Nimeteseka haki ya kutosha. Saidieni watu wangu. Nimejaribu kuvumilia, nimeshindwa. Bosi wangu anataka pesa. Ananiomba 4,000. Sije shida. Anitaki hata nikae kwake. Nashindwa nifanye nini. Na Jeremy sasa akanisaidia tukafanya video, tukaweka Facebook and YouTube. So watu wakajitolea tu vile walisikia story yangu nini wakajitolea raise that 4,000. They raised that $4,000. Then huyu Mohamed akalipwa. Mimi nilienda kwa ofisi, nilitoka kwenye nilikuwa nikaenda immigration, from migration ofisi kapigwa simu ya kuja kanichukua. Wakasema watanipeleka usi, but hawakunipeleka, wakaniweka kwa ofisi. Waliniweka kwa ofisi for 2 weeks hadi hiyo pesa ikaliziwa. Vile walilise wakatumia Mohamed ndiye akaleta passport. Kufika kwa ofisi kamuuliza, why you asking for all this money? Unajua msichana wewe ndio ulimtoa hapa ukamfanya hivi na hivi na hivi. Na alikuwa na complain huko unamsikiza why. Sasa wakaanza kurushiana maneno hapo kwa ofisi nini, but at long last wakaelewana. Ile pesa Mohamed akachukua $2,000 na ofisi ikachukua $2,000. Ndio sasa nikaambiwa tena nitafute pesa ya kukata tickets. So nikalise 70,000 Kenyan shillings. Wakalipa kwa Qatar Airways, nikatoka Iraq to Kenya. Nikafika huko February. Nikarudi Kenya. So ile demu Mjaluo mwenye alibaki huko pia sasa mateso yenyewe nilikuwa napitia ndiye akaanza kupitia. Demu akatu mgonjwa mguu ikafura. Hadi zienda kwa lu anything ako tu, but anaambiwa kazi lazima afanye. Food apewi. Mateso ni ile wasichana wengine wote wanaweza bebo wapelekwe out kwa mall wa enjoy. Yeye anaachwa tu hapo hivyo, wakamnyang'anya simu. Hivyo yani sasa alikuwa anatoka wanamtoa kwa salon kama ni Friday jioni, hiyo weekend wanampeleka kwa nyumba za mabeshte zao aenda akawafanyie kazi. Au wataoje iona maid kwa hiyo nyumba ni chafu. Na wanamwambia make sure that house is clean kabisa. Sana wake kufika Monday tena anarudishwa kwa salon. So hakuna kurest. So dem akamwambia mimi umenitesa sana, naweza fanyaje? Mimi nataka kurudi home. So my brothers wake wakasema let's try njia yenye unaweza rudi home, hiyo mateso ni mingi sana. Pia yeye wakaacha kumlipa, hawakumlipa for good months, hawakumlipanga. So dem wakamwambia alisi pesa, wakalisi like $2,000. 2,000. Unaona yeye alikuwa amelipwa hadi hapo hivyo. Akaongeza brothers wake wakaongeza, kuna wenye wako nje pia hao wakaongeza do. Akakata na flights. Pia yeye alikuja like 2 weeks ago ama 3 weeks. Pia sasa alirudi Kenya. So Mkenya mwenye amebaki huko ni mmoja, but yako sawa, naelewana tu ako fine. So sisi wawili ndio tulikuanga my enemies. Na hivyo ndio story lake, hivyo ndio tulitoka huko. So ukiwa huko ulikuwa una encounter wasichana maybe wa countries zingine other than just Kenya wenye wanateswa hivi, ama walikuwa wana target tu Kenyans? Ni Kenyans. Kenyans. Kwanza kwa hiyo nyumba yetu tulikuwa alikuwa na Bangladesh. Unaona ni mtu mkubwa, akona kwa nyumba amemtoa wasichana huko na kwa salon pia. So kulikuwa na maboys wa Bangladesh, alikuwa anaweka tu vizuri. Philippines alikuwa ameweka vizuri, Nepalese vizuri, but ikikam kwa Kenyans anaona kama watu yuzi hawa sasa ndio punda. Na sasa ofisi yetu ilikuwa expensive. The money yenye amelipa huko iko mingi, sasa naona pia sisi tufanye kazi mingi na tuteze zaidi.
Na saa zile ulikuwa una prepare kutoka hapa, kuna pesa ulitishwa, kuna vitu ulitishwa wakati ulikuwa una prepare? Hakuna kitu yenye niliitishwa hata shilingi moja. Ni passport tu nilienda nikachukulia peke yangu, nikapeleka kwa agent wa Kenya, agent akatuma na huko wakaprocess tu nikaenda. So boss wa huko ofisi ndio ililipa. Sasa imagine ofisi inatutua Kenya ya huko, inatutua kwa huyu agent, tunaenda huko, watu ndio wanakuja wanatununua kutoka kwa ofisi. So mkienda kule na ndio maana ulikaa 2 weeks pale ukingoja mtu wa kununua? Mtu wa kuninunua. Ukitoka Kenya unaenda unakaa kwa ofisi. Mtu anakuja anasema anataka mtu wa msichana kwa hivi na hivi na hivi, kama ni mnono, mwembamba, mweusi, brown kidogo, mwenye ako hivi na hivi, hivyo tu. Description yenye anatoa, kama ni wewe ndio unaenda. Na wakati ulienda huko, maisha ya saa zile ulikuwa kibabysit, unaweza describe, was it better than vile ulimove kwa salon ama ilikuwa afadhali? Sasa babysitting ilikuwa worse. Juu mtoto ni special needs child. Mtoto wako hivyo. Mtoto ajielewi, unaona? Inafomlishe. Sijui vile namwambia akule. Hujui lugha yao. Sijui lugha yao, sasa sijui kuongea. Ilikuwa ngumu, but kwa salon huko kuna Waarabu wengine, kuna hao ma Philippines nini, mna interact. At least customer akakuja na kuongelesha, unamwambia usielewi, inafaa niongee aje nini. At least ilikuwa poa. Sasa mali ilienda ikakaa ngumu, na unajua kwa salon una learn vitu zingine mingi kuliko kukaa kwa nyumba. Nasema at least kwa salon ilikuwa poa. Shida mali ilitokea, hanilipi, anipei food. Kazi ni mingi, unaona? Hata ile pesa yenye customer anaweza kuja, ukimtengeneza vizuri anakupea ile kidogo. Wakiona umepewa juu kuna cameras, wanaikujia wanasema leta. Mbona unachukua pesa ya customer? Jua kwa nataka nikae nido. So wanachukua. So ukiangalia venye ume-experience hiyo time yote vile ulikuwa huko, ni nini una regret the most? Going there or moving from one point or Kukemboi, nini una regret the most? Kitu yenye na regret hapo hivyo, I think ni Kukemboi. Kutoka huku kwenda huko, si regret. Juu nilienda, nilijifunza vitu mob. Sahi hata nikipata salon huku Kenya, mtu aniambie unakuja unafanya maybe makeup, ama unafanya nails, naweza fanya, ama unafanya pedicure ama massage, anything naweza fanya. Juu nililearn, si ni shule nimeenda. Naweza fanya, unaona vitu hizo. I think nililearn. Okay. Na kwa advice yenye uko nayo kwa wasichana ambao saizi maybe wana prepare, unajua watu bado waenda huko, watu bado utafuta kazi kikiumana huko Kenya, unaweza advice nini wasichana ambao wanatafuta job kule Gulf? Kitu yenye naweza advice msichana, unajua siwezi ambia mtu eti usiende, hapana. Kenya yetu nowadays the economy, hata kupata kazi ni kazi ngumu. Ni ngumu. So maybe the bag you are chasing, it's not in Kenya. You just move out. But ukienda huko kuwa strong, vumilia kabisa. Hata ukitemewa mate, ile kitu yenye nimerealize, usianze kujifikiria eti nikaacha nyumbani, sijui nini, nasikia kurudi, hapana. Vumilia tu na huyo, usitoroke, usikemboye tunatoroka kutoka kwa huyo boss. Vumiliana tu, yeye pamba tu pamba hadi umalize tu contract yako urudi nyumbani vizuri. But ukiona kama kumewaka kabisa, maybe ni mtu anakutishia nataka kukunyonga nini, nataka kukuwekea sumu kwa chakula, enda immigration. Enda kwa nini? Si immigration, kwa ofisi. Enda kwa ofisi. Kama ofisi haikutaki, unaweza enda kwa immigration nini, enda uripoti. But sasa na ukitaka maybe kama unataka kutravel, jua hii nchi yenye unaenda kama kuna embassy. Kama hakuna embassy usiende. Kama iko embassy, good and well. Juu Iraki singekemboi kama kungekuwa na embassy. Ningeenda kwa embassy na ningesaidika, unaona? But sasa huku hakuna embassy. Immigration ni Waarabu ndio wako huko. Hata ukienda usitaki Mwarabu mwenza atakuja atawahonga na bado utarudi kwa ile mateso tu. So ni poa tu ukitaka kutravel, ujue nchi yenye unaenda kuna embassy na hiyo embassy inafanya kazi vizuri. Okay. Na ujue huko kama uko na roho kidogo, hiyo roho kidogo yako utaacha tu huko jikea, uende na roho ngumu. Ukitoka huko bebana na roho yako kidogo, rudi kwenye salama. Kwanza hivyo nikwambie, ile kitu nilifanya nikatoka huko Kenya,
niliona hata nikienda nikijoin university, background yetu of course I come from a very humble background. Nilisema hata nikitoka huku nikienda life maybe university itanikalia ngumu. Nikasema acha tu nifuke Gulf 2 years, niende nitasave tu school fees yangu vizuri, nikuje ni invest hata kama nika business kidogo, at least nikiwa kambo hivi kidogo nikiaso kuna mahali pesa inatoka inanisaidia, ndio nisiende maybe kurandaranda huko ama niko na stress nini, nisome kwa shida. Na nikanisaidia wadogo wangu, juu mimi ndio first born kwetu, nisaidia wadogo wangu pia wao wasikuje kupitia mambo mingi kama nilipitia, maybe challenges high school nini futuka hizo. Yeah. Na venye ulikama hapa Kenya kwa hizo circumstances unfortunate zenye ulikam nazo, of course your dream sasa umeiput on hold, but unaweza niambia uko na plan gani going forward? Bado si eti hiyo roho yangu imekufa ama hiyo dream hapana. Bado naendelea kujipush, nasema tu maybe kama huko Kenya kama naweza saidika tu nipate tu job mali nitakuwa, ile pesa kidogo yenye nitajaribu kupata nitainvest tu na save kidogo, ingine nasaidia wadogo wangu juu mwenye ananifuata kwa high school, mwingine ndio anaenda kujoin high school. Unaona? Nitaweza save kidogo at least nikaikai kama mwaka moja hivi, ndio nione niingie kama nika course nini. Alafu maisha yako iendelee. Lazima atajituma. Kujituma hiki niwezi kaa bure. Inabidi. Okay. Na uliporudi hapa Kenya, ulianzisha YouTube channel yako. Unaweza ambia Kenyans ilikuwa kuhusu nini ama nini ilikusukuma uanzishe YouTube channel? Ni channel nilianza tu juzi hivi, ndio nilianza hii channel. Baadaye hata naikanga tu interviews na pranks. Kuna best yangu mwenye niliachanga Iraq, so nilimprank, nikaona na nimemprank tu poa, sinifungue tu YouTube channel yake, nikaiweka, so nikakuwa sasa na hiyo modality yenye nasema sasa acha ni post. Pia niko na account ya TikTok inaitwa Betty Bakita. Hata YouTube ni Betty Bakita, na YouTube ni Betty Bakita tu. Ndio nimeweka on TikTok niko na followers like 45,000 au 48,000 followers. Ina grow. Alafu YouTube ndio nimeanza tu juzi niko na around 5 videos. Niko na around 100 subscribers. Already. That's nice. Ni content other than pranks, kuna content nyingine tuna hope Kenyans wana hope kuona. Niko na content nyingine yenye nataka kupost like next week. Kuna yenye naenda kushoot pia nitapost. Okay. Ni stories tu za experiences. Nitakuwa naweka lifestyle. Hivyo tu vile mtu wako nini vitu kama hizo Okay. Unaweza ambia nini Kenyans about your YouTube channel, what to expect? What do you want them to do with your channel? Okay. My fellow Kenyans, naweza please mfike kwa YouTube, kwa channel yangu kwa YouTube, msubscribe, pia TikTok msubscribe. Naitwa Betty Bakita. And if there's someone mwenye kuna beauty salon, naweza taka sana unipe kazi. Kama unataka msichana wa kazi, naweza fanya nails, makeup, pedicure, manicure, massage, anything with beauty, ukitaka tu niko. Juu sina kazi before tena akili ianze eti ni kama bag yangu iko Kenya, maybe iko Gulf, nifuate tena niende kuumia. Naomba tu mnisaidie tu na kazi. Nitashukuru sana. Perfect. Unaona kama unaweza rudi tena Gulf? Kurudi sai nayo hiyo roho haijafika. Lakini nikikosa kazi kabisa sasa ni sote, naweza sema ni kama Mungu alisema hii bag yenye na chase ni kama iko Kenya, nifuke. Tunahopa itafika hapo, at least tujike hapo. Najikaza tu, ndio maana nikasema acha nijikeep tu busy na hii YouTube kidogo na vile maisha itakuwa. Utapata breakthrough. Na tunashukuru sana vile umeshare story yako na sisi. Asante. Najua it's not easy kwanza kupitia hizo experiences zote. Sometimes unapata hata stress, hiyo mental health. Na sijui ulideal aje nayo. Kwanza mimi. Nani alikuwa anakusaidia kimawazo? Kuna best yangu. Unapata niko na kashida, namwambia mama huku ni kama ananiambia be strong. Wewe ni msichana, jikaze mama, jitume. Okay. That's one thing unajua ilisimama na wewe, at least kabisa usipate stress. Na pia mama alikuwa tu ananimotivate kidogo, ananiambia tu jikaze. Unajua ni mdogo, jitume kabisa, tumepitia mambo mingi, jitume, jikaze, vumilia. Mungu atakufungulia tu njia, utarudi humu ukiwa poa. Na finally uko hapa, uko healthy. Finally niko hapa. Wewe niliteseka. Unajua nilitibiwa vile nirudi Kenya like 2 months.
Ulipelekwa hospitali ukalazwa? Nilikuwa na hiyo ugonjwa, kuna ugonjwa wa Gulf sijui ni kama corona but si corona, ndio ilinishikanga. Ikaisha, kana kuja tu kama kahoma hivi, kana kushika kanaisha, alafu sasa kana kuachia hiyo effect. Inakusumbua for 3 good months. So mwezi moja niliteseka huko, miezi 2 nikateseka Kenya. Nikitibiwa ndio nikapona. Ilifunjanga mifupa kabisa. Hadi meno sikuwa natafuna kitu ama nikule kitu moto. Nilikuwa nakula kama mtoto mchanga. Wow. Naambia Mungu tu ni asante, nashukuru. Tuko happy that umepona, umebeat all these challenges na uko hapa ukituambia story yako. Niko hapa. Ukiwa strong, ukiwa mrembo vile umejipamba properly. So tunashukuru sana. Na tuna hope that history yako ita inspire other Kenyans. Hata wale wako Gulf already wajue zile steps zenye ulitake na zikakuhurt, hawatatake hizo steps. Na watafuata advice yako. Sasa kwa ule Mkenya ako Kenya ama Gulf ama anyone tu mwenye anataka ku get in touch na wewe, maybe umadvise, maybe hata kumsaidiana kimawazo, mwanzishe biashara, muinvest, anaweza kupata aje? Kwa mtu mwenye ananitaka anaweza ni follow TikTok ama YouTube, ama niko na namba anaweza nipigia kwa namba ya 0792 94 8204. Perfect. Itaonyesha jina gani? Kwa jina ukituma anatumia idea mzae, inaleta Mark. Okay. Mark nani? Mark Nyaruri. Okay, perfect. Sisi from the Tuko family, we want to wish you the very, very best. Thank you. Even so on much. your YouTube channel, kindly guys, you know how we do. We support our people. We support our guests. She has a YouTube channel called Betty Bakita. Kindly rush there, subscribe, share, like, comment, support our girl. Let her dream come true. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Until next time, keep it Tuko.